Bwana, leo nataka nikwambie kuhusiana na hiki kitu hapa. Hii ni flampeni kwa ajili ya kupikia. Of course, matumizi ni yale kwa kupikia. Ila ni flampeni kutoka katika kampuni inaitwa Tefal Unlimited. NidaDanish wamenipa habari, nikupe habari kuhusiana na hizi flampeni. Ni flampeni ambazo ni nzuri sana. Sasa mimi binafsi sikuamini kwamba technology pia inaweza ikafika hapa. Lakini kama ni mtu ambaye unahitaji flampeni kama hizi za Tefal nyingine zote, unaweza kutembelea website ya NidaDanish ambayo ni www.nidadanish.com. Ukienda pale kuna vitu vingi sana kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ama matumizi ya ofisini. Uzuri ni kwamba vitu ambavyo unavipata katika website ya NidaDanish ni vitu ambavyo price yake ni affordable sana, kwa sababu NidaDanish kitu ambacho wanakifanya, wanadili na yule mtu ambaye ni distributor wa moja kwa moja. Kwa hiyo wanakuwekea ile price ambayo ni price ya chini sana. Pasipo ukienda sehemu nyingine utapata bei ambayo ni bei ya juu sana. Sasa hizi ni flampeni ambazo zina technology ya hali ya juu sana. Nataka nikwambie habari kuzihusu. Sasa hizi ndo flampeni kutoka Tefal Unlimited, flampeni ambazo zina vitu vya tofauti sana kulinganisha na flampeni nyingine ambazo wewe umeshawahi kuziona. Cha kwanza kikubwa ambacho kipo katika flampeni za Tefal Unlimited ni perfect cooking result. Hii ina maana gani? Pale ambapo unachukua flampeni ama sufuria kutoka Tefal Unlimited, ukichukua na kuweka katika moto, jinsi ambavyo inapata moto, utaona kuna alama nyekundu katikati. Ile alama itabadilika rangi na kuwa damu ya mzee. Kuna maandishi pale yameandikwa thermal signal. Yale maandishi pia yatapotea. Alama yote ile itakuwa ni damu ya mzee. Ikifikia katika kiwango hiko, maana yake ni kwamba flampeni imeshashika moto na upo tayari kwa ajili ya kupika. Sio unapika chapati au maandazi, hujui kama hapa moto kweli umekolea ama hapa moto bado katika flampeni. Hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana. Na kingine kikubwa ni fast and even cooking. Hii ni flampeni ambayo inakupa nafasi ya kupika kwa haraka zaidi, lakini pia even cooking. Hii ina maana gani? Chukua mfano unapika chapati. Ukipika chapati, sometimes unakuta flampeni katikati tu ndio ina moto, pembeni moto sio mkali sana. Kwa hiyo unajikuta katikati pale chapati inaungua, pembeni chapati hata kuiva haijaiva. Sasa flampeni za Tefal Unlimited zina kitu ambacho kimewekwa, kitu ambacho kinasababisha moto hushike sehemu yote katika flampeni. Wanasema ni thermal fusion base indication. Hii ina maana gani? Kuna material ambayo imewekwa katikati katika flampeni pale ambapo flampeni inashika moto, ule moto unasambaa katika flampeni nzima. Kwa hiyo moto ambao unapatikana katikati ya flampeni ndio moto ambao unapatikana pembeni ya flampeni. Kwa hiyo kama unapika chapati, maandazi, kila sehemu inakuwa katika kiwango cha moto ambao unatakiwa. Hiki ni kitu ambacho naamini wakina mama watakipenda sana. Lakini kingine kikubwa ni durable non-sticky coating. Hii ina maana gani? Kwa miaka zaidi ya 60 sasa Tefal Unlimited wamekuwa wakifanyia kazi kuhakikisha kwamba wanatengeneza flampeni ambazo ukiwa unapika chakula hakiwezi kuganda ama kukamata katika flampeni. Chukua mfano unakaanga nyama, pale ambapo unakaanga basi ile nyama isikamate katika flampeni. Flampeni za Tefal Unlimited zimetengenezwa katika material ambayo hayasababishi nyama kuganda, na kitu ambacho unaweza ukajaribu. Chukua flampeni ya Tefal Unlimited, chukua maziwa ya kaange katika ile flampeni, maliza kabisa, utaona maziwa hayakamati katika flampeni. Hiki ni kitu ambacho kizuri sana. Jambo lingine ambalo ni jambo la tofauti sana ni flampeni ambazo zina scratch resistance. Hii ina maana gani? Pale ambapo unapika, chukua mfano unapika labda nyama, samaki, unawakaanga, kuna vitu ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kugeuza zile nyama ama wale samaki. Bahati mbaya tunavyovitumia vinakuwa ni vitu ambavyo vya chuma. Ukitumia flampeni ambayo sio ya Tefal, pale ambapo unageuza ama sometimes wakina mama wanakuangua, unajikuta flampeni inakuanguka. Kwa hiyo kama ni material yanatoka yanaingia katika nyama ama samaki, kitu ambacho hakipo katika flampeni za Tefal Unlimited. Lakini pia ikitokea imekuanguka, bado ni flampeni ambayo itaendelea kulinda hali yake ya kusababisha kwamba chakula hakigandi pale ambapo unapika. Yaani kama ni nyama basi haikamati katika flampeni hata kama ikitokea imekuanguka. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kupiga makofi na kufurahia. Jambo lingine la muhimu sana kutoka katika flampeni za Tefal Unlimited ama product yoyote ile ya kupikia ya Tefal Unlimited, imetengenezwa katika kiwango ambacho kinasababisha afya inakuwa salama, lakini pia mazingira. Pale ambapo unatumia flampeni unapikia, imehakikishwa kwamba hakuna material yoyote ambayo yatatoka na kuingia katika afya ya mlaji. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unahitaji sufuria kama hii hapa ya Tefal Unlimited ama flampeni, unaweza kutembelea website ya NidaDanish sasa hivi, www.nidadanish.com. Nenda pale, request chochote kile ambacho unakitaka, na uzuri ni kwamba ni free delivery kama uko ndani ya Dar es Salaam sehemu baadhi, lakini kama uko sehemu za mbali una kiasi ambacho unakichangia ni kidogo sana. Na uzuri ni kwamba pale kama ukikuta flampeni inauzwa shilingi kadhaa, ndani ile price ambayo utakuta pale tayari hela delivery iko humo ndani. Bana, asante sana kwa kutusikiliza. Till next time.